sana kwa hizo apps. Mimi naomba kama si community guidelines za TikTok. What are your working hours? From 9 a.m. to 12 p.m. Alafu my second shift inakuanga from 1 to 4. Lakini leo nimetoka mapema because of some reasons. Nilikuwa nasikia njaa. Hello. Nani kuexpose? Kuexpose nini? Ni mimi wana post. Ni mimi. Ana msidangalia tu nimeexpose. Uwe ini kitu mimi nafanya. Apps ni gani tuambie? Twitter, Reddit. Sasa zingine ni site. Sasa zingine si apps. Chata bed, strip chat, cam models, bonga models, cam soda, na only fans. Izo tu. Hair name. This one. Wana sema ni. How much do you make a day? A day, ay. Mini kuambia kipindi changu. Sipi kuambia, but I always make enough. Bora silali njaa, bora I'm having the, like I always have the basic needs and secondary ones. Nikiamua nikilioni ene mahali, nitaenda. So, imagine that kind of feeling. Do you record daily? I mean, why not? Yeah. Because we always like make sure we do the best in each and every show. Alessia Kanini. Sweetheart, kuja hapa ni kuadvise. Wengine, watafurahia kuona video zako, wa celebrate na wa kucomment mambo zote. Lakini ni percentage kidogo itakupea the reality. Alessia ya Kanini, venye unafanya itakukosea. Itakukosea, ikosee wazazi wako, ikosee jamii yako na ikosee wote wanaokujua. Tafadhali Alessia ya Kanini, sisi wote tunapitia ugumu wa pesa. Nasikia unasema ate hiyo ndio inakulipiaga bills. Asante. Bills utalipa. But at long run, hiyo kitu itapea wazazi wako pressure. Itawaua. Itaua mama yako. Itaua baba yako. Itaua watu wenu na pressure. Hmm? Imagine mama yako akienda, abue wewe, una act kwa film adult. Aonyeshwe video zako venye unafanya. Hmm? In Africa, in Kenya, we are yet there. Alessia Kanini, save your parent. Hmm? Imagine walikulea, wamekuangalia, so you owe them moral. Hmm? You owe them moral. Na ninashindwa siku hizi, kwa nini watoto ambao wazazi wamewalea, they are not even concerned wakati wanafanya decisions zingine, they are not even concerned about their parent, how they will feel. Hmm? Tafadhali Alessia Kanini, leo utalipa bills.